Mheshimiwa Waziri, daraja hili lipo katika barabara ya Mohoro Mbuchi Wera yenye urefu wa kilomita 35 na daraja lipo katika halmashauri ya wilaya ya Rufiji. Barabara inakatiza wilaya mbili, wilaya ya Rufiji na wilaya ya Kibiti katika mkoa wa Pwani. Ujenzi wa daraja hili, Mheshimiwa Waziri, ni hatua ya pili ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara tajwa, kwani awamu ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa daraja la Mbuchi lenye urefu wa mita 61, barabara za maingilio mita 400 na matengenezo ya sehemu korofi ya barabara ndani ya kilomita 35 pamoja na ujenzi wa daraja la Mbwera, kazi ambazo tayari zimekamilika. Mheshimiwa Waziri, usanifu na uandaji wa nyaraka za zabuni za ujenzi wa daraja hili ulifanywa na kampuni ya kihandisi ya Advanced Engineering Solution ya Dar es Salaam, ambayo ni kampuni ya kizalendo, na usanifu huo ulifanywa mapitio na wataalamu wa Tarura kupitia kitengo chetu cha kihandisi ambacho kinajulikana kama Tarura Engineering and Environmental Consulting Limited. Mheshimiwa Waziri, usanifu wa daraja umezingatia mambo yafuatayo: ujenzi wa daraja lenye urefu wa mita 80 ambayo utakuwa na spani 4 za mita 20-20 na kina cha mita 8.9 kwenda juu kutoka kwenye usawa wa mto, kwa maana ya riverbed wa sasa, pamoja na ujenzi wa box culvert mbili zenye vipimo vya mita 5x5 kila upande wa daraja. Ujenzi wa barabara za maingilio yenye urefu wa kilomita 1, yaani mita 300 upande wa Mohoro na mita 700 upande wa Mbuchi. Daraja litakuwa na upana wa mita 10.5 ambayo inajumuisha sehemu ya magari kupita mita 7.5 utakaowezesha magari mawili kupishana kwa wakati mmoja, na njia za watembea kwa miguu kila upande wa daraja zenye upana wa mita 1.5. Usanifu, Mheshimiwa Waziri, umezingatia daraja litakalodumu kwa miaka 100. Daraja hili limesanifiwa kubeba magari yenye uzito usiozidi tani 120. Ujenzi wa daraja hili umekisiwa kugharimu shilingi bilioni 10.98. Mheshimiwa Waziri, baada ya kukamilika kwa mchakato wa ununuzi, kampuni ya kizalendo ya Mark Contractors Company Limited ya Dar es Salaam ilishinda zabuni ya ujenzi wa daraja la Mohoro kwa gharama ya shilingi bilioni 11.5 kwa muda wa miezi 18. Na daraja hili litajengwa kwa kutumia fedha za ndani, kwa maana toka hazina. Katika hatua za awali, daraja hili litasimamiwa na wataalamu wa ndani wa Tarura kupitia kitengo ambacho nimekitaja, yani Tarura Engineering Environmental and Consulting Limited. Lakini hata hivyo, taratibu za kupata kampuni ya kihandisi ya usimamizi wa kazi hizi zinaendelea, na pamoja na usimamizi itafanya usanifu wa barabara ya kutoka Mohoro hadi Mbwera Maimbwa kwa kiwango cha lami, ambapo ujenzi wa barabara hii utakuwa unatengewa hela katika bajeti za kila mwaka. Mheshimiwa Waziri, kwa ujumla, maboresho ya miundombinu ya barabara hii ni ukombozi mkubwa kwa wananchi wa maeneo katika kata ya Mohoro, Chumbi pamoja na tarafa ya Mbwera, kwa wananchi wa wilaya ya Rufiji na taifa kwa ujumla. Ninaomba sasa kwa ruksa yako kusaini mkataba husika. Kwa upande wangu mimi, mtendaji mkuu wa Tarura, nikiwakilisha serikali na mkandarasi Mark Contractors Limited ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha. Naomba tuwapigie
makofi mengi. Tarura oye! Tanzania oye! Naomba tukeuke tukonyeshe mgeni rasmi. Naomba tukeuke tukonyeshe mgeni rasmi kwa kazi.